Eh. Unaenda hujatuachia pesa ya chakula. Si nitarudi, ndarudi jioni. Ai, si watoto watakufa njaa. Hiyo akukupa wachana nayo. Eh? Wapi kwanza huu Muislamu? Eh, mjukuu. Asalamu alaykum. Alaykum salaam. Si unaenda msikiti kabisa. Huu ni mwezi mgani? Mtukufu wa Ramadhani. Wa kufunga. Wacha hapo. Unasikia? Hao wanafunga 40 days bila hata kumeza mate. Lakini wanakula usiku. Oh, ngoja acha nikueleze. Mimi ndio najua. Ah, hapana shehe. Iko hivi. Si hati hatuni. Ngoja. Wewe unajua ya Kiislamu. Hii inamwambia ni ya Kikristo. Ngoja hapo. Unaona? Hao wanafunga for 40 days dry. Hata hamezi mate. Ah. Ndio watoto wakikosa kukula siku moja unasema watakufa. Lakini wao wanakula usiku. Hawakuli kitu mimi nakwambia. Eh? Hawakuli kitu. Wako dry za kwanza shehe. Iko hivi. Si hati hatuli, tunakula. Lakini kwa masaa. Unaona? Kama usiku bibi yako anaamka, anakutengenezea daku. Saa 11:30 unafunga. Unaona? Alafu unafanya saumu yako. Saa 12:30 unafuturu. Unaona? After swali mwadhibu. Ah! Umenipata? Sasa tuseme watoto wangu wanaumia bure. Joseph na Wafula. Mke wangu, fanya hivi, kimbia kwa Julius chukua unga kilo 2. Kuja upike yote. Na uchukue kuku uchinje. Na msikule mondo, ndapitia huko nilipe baadaye jioni.